In this life, there are four categories of people. Those that have the money but have no ideas. Those that have the ideas but have no money. There are those that have the money and have the ideas. But we also have those that do not have the money and do not have the ideas. Welcome to Alex Madiba Show. My name is Alex Madiba. And of course, always bringing to you the most educative online show. Today, I'm here with Mr. Mteule. Yule anajulikana sana hapa Kibera. Habari? Nzuri. Ndio. Unafanya kazi gani? Labda uambie watu jina. Jina langu ni Zakari Ouma, aka inajulikana kama Mteule. Naam, watu wananifahamu kama Mteule. Na ni fundi wa kutengeza sofa set pamoja na bidhaa zote za mbao. Zile vitanda kalikali. Vitanda natengeza. Yani kwa upande wa mbao, anything ambayo inatengezwa na mbao, basi mimi natengeneza. Ndio. So wewe unaishi hapa Kibera ama unaishi wapi ama umekuja tu hapa kufanya biashara? Hapa nimekuja tu kwa kazini. Okay. Hapa nimekuja kazini na baadaye ikifika muda basi nitaondoka zangu nyumbani. Nakaa upande za Kabiria na huku nakuja kazini. Okay. Ndio. So hii kazi ambao uko na staff wangapi hivi? Na kama 6 hivi ni kama tu ninafanya kazi kama 6. Ndio. Na every time mnakuanga na kazi? Hapana, kuna wakati mambo inakuwa magumu sana. Kuna wakati hakuna kazi. Yani kwa mfano watoto wakikaribia kufungua shule, hapo wazazi wanazingatia shule zaidi. Kwa hiyo unakuta kazi zinakwenda chini. Lakini wakati wameshapeleka watoto shule, wamerelax kidogo, tunapata kazi kama kawaida. Maybe what is the impact ya kufanya kazi hapa Kibera? Unajua Kibera during election na nini kuna kuanga na changamoto sana. Kwa sasa hivi tunaona kwamba kuna afadhali kwa sababu hata election iliyopita haikuleta madhara hapa Kibera. Kwa hiyo sipokuwa tu customer wa kununua vitu kidogo wako adimu, ambaye ungetoka sehemu kama Ngong Road unapata kuna customer wazuri na wanaweza kuafford kitu chochote utakazoweka kutengeneza. Lakini kwa hapa Kibera kidogo lazima utengeze kitu kidogo, bei iko chini kidogo. Kwa hiyo ni hivyo ndio changamoto huku. Lakini kupata nafasi sehemu za open kule barabarani kama Ngong Road wapi si rahisi kupata. Ndio maana kidogo tunajibanza huko Kibera. Si rahisi kupata space ama ni juu ya rent inakuanga pesa nyingi? Ni kweli kama unavyosema, sio space zipo, lakini ukiangalia rent iko juu na mtaji kidogo hakuna saa hizo. Capital yani saa zingine huna capital ya kutosha kuweza kulipa rent. Alafu tena ufanyeje na uendelee tena na kazi. Pengine itakuwepo ya rent lakini hutapata kununua material. Hiyo ndio changamoto ambayo tunapata. Na ukiweza kupata ya material basi ya rent itakuwa shida. Sasa tunajibanza huku kwa sababu kuna nafuu, tunalipa rent ndogo. Unasomesha watoto? Ndio, watoto kama kawaida wanaenda shule. Tunawasomesha, wengine wanajitahidi. Wengine tunajitahidi watoto wanafika hata university. Sio mbaya, lakini sema tu ndio hivyo. Unajitutumua mtoto asome, lakini siku ya siku kazi hakuna. Ndio shida kama hivyo. Lakini tunajitahidi hata watoto wetu tunawafikisha mbali. Lakini nafasi za kazi ndio hivyo. Lazima mtu ajitahidi ajiajiri. Akijiajiri basi inakuwa na afadhali, lakini kutegemea mtoto aende apate kuajiriwa mahali si kazi rahisi. Kwa sasa hivi dunia hii nchi yetu imebadilika. Imebadilika sana. Hii kazi mnasumbuana sana na Kanjo ama hawana shughuli na wewe mahali unafanya? Kwa sasa hivi hata wao wanajua mazingira magumu tunafanya kazi. Unajua, wanajua kwamba pesa watu hawana vizuri. Tunajisukuma tu. Ndio maana hata wao wakiona hali kama hiyo, kuna ushuru tunatoa, wanapita na vitabu vyao na virisiti vyao tunatoa kidogo. Sio kwamba wametuacha tu hivi, hapana, tunachangia. Tunalipa, wanakuja, tunalipa, wanatupa risiti. Ambazo risiti tunazo. Maybe ile changamoto mbaya sana yenye unapata kwa hii kazi, zile challenges ni gani kufanya hii kazi ambao? Kazi ambao challenges ni kwamba unajua kazi ambao ni tofauti na kazi zingine. Tuseme sio kazi ambao tu. Hizi kazi ambazo zinataka nafasi
hizi kazi ambazo zinataka nafasi ndio ufanye kazi yako iende vizuri, kidogo zina changamoto, kwa sababu ndio kama hivi tunapata nafasi sehemu kama hapa roundabout ya 42 na unaenda hapo hakuna customer vizuri, unaona hiyo ndio. Lakini ukipata nafasi mzuri na ukaotea capital kidogo, mambo inaenda vizuri tu lakini kidogo inabidi tujibanze huku, kwa sababu shida ya nini, ya pesa kidogo iko chini. Saa zingine unapatanga tenders hizo za government za county, ama una rely tu kwa wale watakuja wakupate hapa? Hizo government za county bana, hizi ni ndoto, nasema hivyo kwa sababu unajua Kenya yetu ishaharibika bwana. Mtu ambaye angeweza kutoa tenda ana ndugu zake, ana namna gani, unajua ana watu wako wamemzunguka. Mtu mwenyewe ambaye angetoa tenda unakuta yeye mwenyewe amefanyaje, ametengeza kampuni yake pembeni, anatengeneza kampuni yake, basi tenda anazifanya mwenyewe. Lakini kijanja huwezi kujua ametengeza kampuni yake ni yake. Sasa wewe mtu wa pembeni kufikia hatua si rahisi. Naam. So unaweza patikana aje, kama unaweza peana namba ama kuna mimi kupatikane kwangu ni namba labda ningeweza kutoa. Namba yangu ni 0719 29 3950. Naitwa Zakari Ouma, najulikana kama Mteule. Naam. So kama kuna zile shule zinataka utengeneze vitanda nini wakuite? Kama watu wana desk zao nini, kazi hizo zote zile sisi tunafanya, na tunafanya kwa bei ya chini kidogo, kwa sababu rent tulipi kubwa. Maybe kukuuliza ya mwisho, nikitaka kuanza kazi kama hii nahitaji pesa kama ngapi hivi? Ukitaka kuanza kazi kama hii inatakiwa upate kama kuanzia 70,000 na kuendelea, ndio uweze kununua material. Kuna randa, kuna vitu vya machine sasa hivi tunatumia, kuna rent. Unajua siku hizi hatutumii manual kama zamani tena. Ukitaka kutoboa mbao kuna rota, ukitaka kupasua mbao hivyo, kila kitu ni machine siku hizi. Kwa hiyo lazima ununue machine zako ndio uweze kufanya kazi vizuri. Sawa. Thank you so much for always joining Alex Madiba Show. We bring to you businesses from different places so you can learn and see what you want to do. But here with me, Mr. Mteule, hapa in Kibera, he's able to make for you good beds na vitanda na nini viti and drawers, hizo drawers ndio, na kazi ambayo yote yenye sofa set, vitu kama hizo. So you can come, contact him on his number and get the service that you want. Thank you so much for joining us. Enjoy your time.